Pesa ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua ameelezea kutoridhishwa kwake na hatua ya idara ya upelelezi wa jinai DCI kupendekeza mashtaka dhidi ya wabunge wanaomuunga mkono na wandani wake. Katika taarifa saa chache baada ya kubainika kuwa DCI ilimwandikia mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikipendekeza wabunge hao wawili ambao ni James Gakuyu, mbunge wa Embakasi North, na wa Embakasi Central Benjamin Gathiri kumradhi, washauri wake wawili na wafanyikazi wengine watatu washtakiwe. Akimjibu mwajiri wake katika mtandao wake wa X, Gachagua anasema na mnukuu, naona aibu, tumerudi pale tulipokuwa. Unyanyasaji wa watumishi wa ofisi yangu na wabunge wanaonekana kuwa karibu nami umekuwa ukiendelea kwa miezi miwili iliyopita. Aliongezea kusema kuwa kamanda wa pili alidai kuwa pendekezo la DCI linataka kuchafua jina lake na afisi yake ili kujaribu kumuhusisha na maandamano ya Juni. Aidha, Gachagua alisema ajutia hatua hiyo, akisema ni kukiuka kile yeye na Rais William Ruto walichoahidi wa Kenya baada ya kuchukua madaraka mnamo mwaka 2022.